Naitwa Osumo, mini fishmonger, mini corner wa big fish. Hiyo ndo asole yangu, mini fishmonger. Siku moja tu hivyo tu, lunch tu, na check. Nikuwaga fan wa Twitter either way. Umekaa tu nikaambia wase, ni aje wase. Hadi iko kwa pin tweet yangu, sumili uli check. Ni aje wase, miuzaga fish roasters, ndio hii namba yangu, mkitaka ma delivery. Kitaka nini, alafu tena nilikuwa nimekelea picha hivyo, alafu niliweka picha saa 7:13, ilikuwa sijui saa 7:23 au kitu kama hiyo. Nimeweka picha moja safi pale, nikaweka hadi, so wasee wakaanza, aya, umse ako na guts design gani, wasee wakaanza kuona hiyo picha, plus wasee wako njaa, wasee wengi pia tena, washatoka majob zao juni holiday, unacheki. So ilikuwa 21st, so unacheki, wasee wengi wako na free time wako mnate, alafu ni lunch time nikaekelea hiyo picha. Hata sikuwa sure, nilikuwa gana like 300 followers. Uo naeka una, mi hata kwanza nilieka nikarudi kusave custom. Juu hiyo sikuwa disist angu wako wameingia job, hawa shaingia ocha. Kaekelea tu, sikuwa kurudi Twitter hivi bro, mentions ili just juu nini kila mtu, where is this, nini, kila mtu mazea na share na retweet. Yo tweet, naweza sema ndo ime ni change yaani. Kila kitu tu yaani, cause hiyo ndo ili change di dynamics za biz. Ilipata sasa ni maanza kusavu wase wa social media, wase wa online. Kutoka hapo imekuwa tu ikipanda. Kila mtu yu reception ilikuwa, hadi we mwenye mwenyewe hadi siezi ya mini hadi wa leo. Tukianza big fish huko 2018, tulikuwa najua aga siku moja, si pia tunataka kuwa ma big fish kwa hii market ya fish yaani, tukue wale, pia si kikue. Ukiwahi kula fish Nairobi kwe pia umu hayo onja yetu, unaona. So hivyo ndo ilianza tu na tukajipa hiyo jina big fish. Mimi na sistangu wawili, kwanza tulianza tu ni jua, unajua lazima tena pia ukimaliza school, lazima upige hustle, unaona. Lazima utafute, kama unangoja labda kuemployiwa formally, lazima pia kuwe na ka hustle, juwezi kaa tu, juwezi kujob itatokea, unaona. So hivyo ndo tulianzaga tu big fish. Ni ka hustle tu, ilikuwa tu hustle na ka side hustle tu saine, na furahi imekuwa main hustle yangu. Spot yetu ya kwanza, kibanda yetu ya niseme hiyo ya sitting ya kirestaurant niite hivyo, ilikuwa roasters. Ilikuwa tu ka kibanda tu, ilikuwa tumeka matent nini hapo, ndo tulianzia hapo 2018. Ilikuwa August I think, August hapo ndiyo. Big fish ilianzaga officially kama like place ya kudishi na matekawe sasa. So hii branch ya Westi tulifungua this year. Actually tulifungua July. Tulianza hapa July 5th. These are our third one. Tulifungua hii July 5th hapa Church Road. Unaona kama busy kianzaga. Kwanza ile unajua ni kwanza target yetu ilikuwa ni hawa sewa hiyo area. Unaona wale watu wa jua kali. At least wanaweza piga wera alafu wakamu wadishi warudi job, unaona. Juu ile area haina maofisi mingi, unaona. Roasters haina maofisi mingi, kuna wase wa hustle tu, na wase wa biz, unaona. So target yetu hata ilikuwa au wase. So hiyo 2019 tunapika ngambuta, so tukona zikata ndogo ndogo at least juu. Unaona audience yako si, haezi afford hizo kubwa kubwa cause. Ni wale watu wa chini, unaona. Biz tu ikianzanga hivi man. Huko shua kama itapika, unacheki. Unapata iko chini, unakata kama 2 years. Juu kama si tulianza 2018, busy makam kupik. 2019 December. Niseme 2020, juu 2019 December na uliekeleaga hiyo tweet. Unacheki, so wasewa lianza kukam 2020. So unapata, haikuwe na nini hivyo man. Ilikuwa, haikuwe na jipa hiyo design, unacheki. Haikuwa, returns haikuwa hivyo, so unacheki. Plus it kwa watatu, mnafaa kulipa hii rent na mlipe rent za kwenye na bado baki na kakitu kwa mfuko, unacheki. So haikuwa enough. Kifungwa biza, kuna mtu alikuwa na experience ya management. Ona jua tu unaweza uza samaki, lakini wase wakikuja wengi, ama sasa kama ni kurun restaurant, hakuna mtu alikuwa na jua hiyo nini. Alikuwa na jua hiyo management ya kurun, atujai do biz tena before, na check. So hizi vitu mingi, unalanigi tu, time ikithonga. So unapata, everyday, unapata na kitu mpya. Unapata sasa huku ndio unapata, sijui yo, mawaka unafaa kuwafungulia ma NHIF, ma NSSF, unashanga hizo ni nini. Kiare unakwambia ile kidogo umetengeneza pia au lazima uwajazie, unashanga hizo ni nini, unacheki. Ulikuwa unadhani tu ni ile utauza tu uishie, unapata biz lazima uregister. Unajua tukiwa huko chini ama tukianza huko kwa kibanda huko power star, hakuna kitu kama hiyo. Badilisha pesa uishie. The moment tulifungua tu hivi biz, unafaa kuregister. Sijui mfanyane aje na kanjo, ukue na vitu gani, vitu hatu kwa tunajua. Ukiwa na biz, si lazima hata ukiwa na biz, anything you are doing, iweke kwa social media. So long as ni kitu inakubamba ama kitu inakuletea do. Mimi nasema mostly inakuletea do cause memes mtu atacheka tu naishie. Haita kuingizia do. But kama ni kitu inakubamba, kama ni kitu unaona at the end of the day inaweza kuwa asoli yako. Usiwahi ogopa kuiweka kwa mneti.
usiwahi stuka tu uko na followers 20 au 20 wataiona, haina shida, au wataiona na ujui kati yao moja atakuwa customer wako. Usiwahi ogopa, juu mimi najua kitu hiyo kitu imenifanyia. Kuweka tu ile kitu tu kama joke hivi na siku hizi ndio life yangu. Kuweka tu post moja na change life ya mse, yani hata wewe usiwahi ogopa. Hata kuona uza mtumba viatu nini shati, ambia tu wase ejo mimi nauzaga mtumba na uzaga viatu, naweza kampende muone base yangu ama sasa hivi sina base, mimi napiganga tu ma delivery, lakini picha zenyewe weka pale tu, unaona eh, weka tu pale tu vitu unafanya, bende uwezi kosa mtu. So mimi naambiaga tu weka nini yako huko, mimi ndo naweza tumia social media kama nini yako, kama soko yako.